Nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu, mtamkuta mwana punda amefungwa. Mfungweni, na mtu akiwaulizeni swali, mwambieni Bwana anamhitaji. Hey, kuna nini? Mwafungwa punda nini? Mwenye punda tupatie punda, ikambebe na Bwana Yesu, ili aende kule Yerusalemu kuwaokoa watoto wa Mungu. Mwenye punda tupatie punda, ikambebe na Bwana Yesu, ili aende kule Yerusalemu kuwaokoa watoto wa Mungu. E binti Yerusalemu, laiti ungelifahamu aleta ya amani, lakini sasa imefichwa kwako ili usipate kufahamu. Lakini mimi kinachonishangaza ni eti kwamba hawakumkubali, walimpiga wakamwangamiza. Hapo ndipo maandiko yalitimia, mwenye punda tupatie punda, ikambebe na Bwana Yesu, ili aende kule Yerusalemu kuwaokoa watoto wa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa na Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno akawa mwanadamu. Mwenye punda, mwenye punda tupatie punda, ikambebe na Bwana Yesu, ili aende kule Yerusalemu kuwaokoa watoto wa Mungu. E mwenye tambi, laiti ungejua akuletea amani, hakika ungemkubali Bwana Yesu. Yesu Kristo yuarudi tena, ulitukua kanisa la Mungu, waende nalo wakaishi naye kule binguni milele daima. Mwenye punda tupatie punda, ikambebe na Bwana Yesu, aende kule Yerusalemu kuwaokoa watoto wa Mungu. Mwenye punda, mwenye punda tupatie punda, ikambebe na Bwana Yesu, ili aende kule Yerusalemu kuwaokoa watoto wa Mungu. Mwenye punda, mwenye punda tupatie punda, ikambebe na Bwana Yesu, ili aende kule Yerusalemu kuwaokoa watoto wa Mungu. Mwenye punda tupatie punda, ikambebe na Bwana Yesu, ili aende kule Yerusalemu kuwaokoa watoto wa Mungu. Mwenye punda tupatie punda, ikambebe na Bwana Yesu, aende kule Yerusalemu kuwaokoa watoto wa Mungu.
Hakika na waambieni, yoyote atakaye kuja kwangu, hataona kiu tena. Amen.